Mtazamaji, sasa ni kupatia taarifa za spoti ambapo Patrick Kipng'eno aliibuka mshindi kwenye mbio za milimani za shirikisho la riadha humu nchini zilizoandaliwa mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Mbio hizo ziko kwenye kalenda ya shirikisho la riadha humu nchini na zinatarajiwa kutoa fursa kwa mbio za kwanza za nyikani msimu mpya zakazoandaliwa tarehe 28 mwezi huu mjini Machakos. One. Kipng'eno aliandikisha muda wa dakika 50 sekunde 37.5 na kushinda mbio za kilomita 10 kwa wanaume mbele ya Titus Kimutai na Michael Kamau waliomaliza katika nafasi ya pili na tatu mtawalia. Emmanuel Maru alishinda mbio za chipukizi za kilomita 8 mbele ya Matthew Ruto na Henry Mwangi waliokamilisha orodha ya wanariadha watatu wa mwanzo. Francisca Kanda alinyakua taji ya mbio za kilomita 8 kwa wanawake huku Beatrice Cheserek na Judith Koril wakiridhika na nafasi ya pili na tatu mtawalia. We have got world beaters and world champions from Kenya here. So that actually gave us the confidence to feel that we need to support them. But that is why we are organizing this, so that we can get more athletes going to run in the world mountain running. Mbio hizo ziko kwenye kalenda ya shirikisho la riadha humu nchini na zinatarajiwa kutoa fursa kwa mbio za kwanza za nyikani msimu mpya zitakazoandaliwa tarehe 28 mwezi huu mjini Machakos. Karanja David, Darubini Michezo.